Na hao ni madizi wanasema ya kwamba kuna wale wamekuja kotini na waka enter a plea of guilty. Wakasema wao ndio walifanya. Lakini hawajashughulikiwa chochote, wamekuja hapa wakatumwa mwaka moja. Unaenda unasema ni wewe ulifanya, lakini una duration yenye niambiwa rudi kotini tena ni after 1 year. Ukienda tena prosecutor anakuambia aja ana ushahidi, unatumwa mwaka ingine, hiyo inakuwa miaka 2. Kabla uanzie kesi yako unakuwa umekaa hapa for more than 3 years. Na hiyo inafanya conviction hapa inakuwa kubwa. Kwa wale lawyers wenye wanapewa kotini, pro bono lawyers, ile kitu ina cause the conviction hapa sana. Pro bono lawyers, they don't turn up kuja kotini ile siku limada ameambiwa kuja kotini. Hiyo wakati ingine unakuta lawyer amekuja, lakini kuna kitu anataka kitu kidogo. Na tunaambiwa pro bono lawyers hawastahili kupewa pesa yoyote. Na kuinstitute court proceedings, ukiwa hapa kuweka kesi kotini ni ngumu. Kwa sababu tulikuwa na Ibrahim pale registry, ukiandika maneno na petition, maneno kama hiyo, anakataa hiyo maneno. Kwa hivyo tunakuwa na shida hata ya kufikisha claim yetu pale kotini. Na most of these people in this population, they are illiterate, hawajasoma, hata kujieleza pale kotini ni shida. Na nimeona pia mmesema kwamba mnakutana tu kotini. Sindio hivyo mmesema? Hawakuji kuwaona. Sasa tutaongea na wao. Tutatengeneza form ya kuonyesha ulienda ukaona client wako gerezani. Kama haja kuja kukuona, sisi hata hiyo malipo hatutapitisha. Na tuonyeshe kuna ushahidi kwamba walikuja hapa na mkaongea, hata welfare officer wenu na yeye pia akashuhudia. I have already circulated to all my magistrates a decision which I made, where one of the court decided to dismiss the case on the day, on the first day, because there was no what? Police fire, and there was no complainant. It was dismissed. When it came to me to review and say no, this man should have gone through the entire process. I refused and I said no, that court was right. When the case has been fixed for hearing, it means it must be hard. If the police stay at the station, they have arrested you, they have charged you, they refuse to come with a police file, the complainant does not come, are you supposed to continue being in jail? No. You're supposed to be at home because they are not serious. At all. If it is the issue of complainant not coming, is not serious in this case. If it's an issue of witnesses not coming to court, or they have not been bonded, that is not serious prosecution. That is, madam, they will tell you, I mean your prosecutors will tell you, things are changing. So you will be seeing all these changes as we move forward.